Kuna mambo mawili nataka kusema leo. La kwanza, hii kesi itatusaidia kwenye mambo mengi sana, na inasaidia nchi kwenye mambo mengi, ikiwemo kuonesha haja ya reforms za haraka. Tulikuwa tunataka reforms za uchaguzi, reforms za kikatiba, lakini sasa inatuambia tunahitaji reforms mpaka kwenye mifumo yote, ikiwemo mahakama ya nchi hii, ofisi ya DPP. Kila mtu anayekuja kusikiliza hii kesi anaona kabisa kwamba haya mambo ni fabricated, ni mambo ya kutunga, ya uongo, na sio ya bahati mbaya. Na sio Lissu tu anaonewa hapa na anatungiwa mambo, watu wengi wamefanyiwa hivyo. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa diwani wetu, alikamatwa, amekaa ndani miaka miwili, amepoteza future yake kisiasa, mali zake zimepotea, ametoka nje amekuta mke wake amezaa na mtu mwingine, familia imeharibika, mali zake zimeharibika, alafu unamwachia. Unamlipaje huyu mtu fidia? Freeman Mbowe alikaa ndani miezi 8, alafu wanakuachia tu, they are getting away. Hakuna consequence ambazo mtu wa upande wa DPP anachukua kwa kufanya fabrication ya mambo kama haya. Leo Lissu is an international figure kwa kushtakiwa tu kwa kesi ya uhaini. Kama watu huko kwingine kwenye nchi zinazofuata sheria wangekuwa hawajui kwamba huku kuna kesi za uongo, za kutunga, za kubambikiza, unaweza ukazuiwa hata kwenye nchi nyingine usiingie. Anaharibu muda wake wa kufanya kazi, anaharibu nafasi ya chama chetu kufanya shughuli zake, kwa sababu kiongozi wetu yuko ndani. Ndio maana tunasema kunahitajika reforms, sio za kikatiba tu na za kiuchaguzi tu. Tunahitaji reforms za kimahakama ili watu walipe fidia kwa huyo mtu, mabilioni yanayotakiwa kwa huyo mtu. Ndio maana mambo haya huwezi kumfanyia Marekani kwenye nchi yao, watakufunga, watakushtaki. Unaleta shahidi hapa, anasema nilitoka polisi asubuhi. Kwenye karatasi yake aliyoandika ya maelezo anasema nilitoka mchana. Hilo ni jambo unaweza kusahau? Jambo ulilolifanya na kweli uliloliona unaweza kulisahau? Shahidi anatoka Songea, mmoja anatoka Arusha, mwingine anatoka Moshi. Maelezo yao yanafanana kama watoto walioimbishwa a e i o u, kila mtu anatembea mle mle. We are not fools, sisi sio wajinga. Pesa za nchi yetu zinatumika, hatutakubali. Na kila mtu ambaye ataungana na hao watu kujaribu kutushambulia, dunia ya sasa, hata nyie waandishi wa habari nawaambia, hamwezi kupika uongo, kwa sababu dunia ya sasa hii dunia ni global. Ndio maana mtu amelipwa hapo eti anafanya lobbying huko eti kujaribu kusafisha taswira. Hii dunia, simu tu nyumbani kwangu mimi nakaa na simu, narusha kitu kinaenda dunia nzima, kila mtu anaona. Naweza nikajifungia leo nikasema jambo, baada ya nusu saa liko kila sehemu. Utadanganya watu walipigwa risasi, watu wanaona. Utadanganya, utasafishaje? Yapo yanaeleweka. Kwa hiyo mimi nafikiri tunahitaji reform kubwa sana ili kukomesha haya mambo yanayoendelea kwenye nchi hii. Mambo haya ya kuonea watu, mambo ya kubambikiza watu kesi. Miaka 64 baada ya uhuru, hatuwezi kufocus kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kimaendeleo, kwenye masuala ya kiteknolojia. Tuna focus kuja kumwonea Lissu kwamba awapigie magoti. Duniani hapa nani ataishi milele? Sisi hatutapigia mtu magoti kwa uongo. Hilo hatutafanya. Hilo wajue kabisa kwamba watatukata vichwa, tutaenda huko chini kaburini tukiwa proud kwamba tulisimama, hatukupigia mtu magoti. Hilo waelewe. Nimesema hapa tangu siku ya kwanza, nafikiri walikuwa nafikiri tunatania. Lissu is the same. Atakuja hapa, he will kill you with his smile, kwa sababu anajua hajatenda kosa na anajua anapigania watoto wa nchi hii. Hata wapigia magoti. Kwa tunaendelea kusisitiza wamwachie mwenyekiti wetu unconditionally kama walivyomkamata. This case
ni aibu kwa nchi, ni udhalilishaji wa weledi na ni kujianika, kwa sababu katika mazingira haya ambayo shahidi anaandika kwamba nilienda asubuhi mahakamani, sio niliachiwa asubuhi, mara sio niliachiwa baada ya dakika 45, huku anasema sio niliachiwa baada ya nini, sio nilitolewa hapo baada ya nini. Alafu nyie hata logic tu kwamba huo mjadala wa Lissu kuhusu no reforms no election, huyu anasema kwamba eneo analofanyia kazi kuna mama ntilie, kuna bodaboda, si kuna maduka, lakini wanaojadili ni bajaji tu. Yaani hakuna hata mama ntilie mmoja aliyevutiwa na huo mjadala hata asikilize au awepo. Yaani ni bajaji tu. Logic inakwambiaje kwamba sisi ni wajinga kiasi hicho? Wakienda kwenye kijiwe cha bodaboda ambacho kuna watu wana maduka hapo, kuna nini, lakini wanaokuwa wanajadili ni bodaboda tu. Yule wasongea anakuambia niliendesha kwenda kumchukua mteja, nikaenda nikapati sehemu nikaanza kuperuzi. Na mwingine anatoka Moshi Arusha, naye aliendesha kwenda kuchukua mteja na yeye akapaki akaanza kuperuzi. Kwa hiyo walipigiana simu kwamba tukipaki tu kuchukua mteja ndio tuanze kuperuzi. Si kama mnanielewa? Mwingine anasema simu yangu imepotea. Mwingine anasema iliibiwa. Mwingine anasema iliharibika. Ni coincidence kwamba mashahidi waliokuja kutoa ushahidi simu zao, huyo mwenye Panasonic sui ngapi, kwanza alisema Panasonic, Sony Ericsson, si nini. Hiyo simu moja ndio hiyo Galaxy, ndio hiyo Panasonic, ndio hiyo Sony. We are not stupid. We are not stupid. Watanzania sio wajinga kufoji mambo ya aina hii. Ni aibu. Hao watu wana aibu hao. Lakini ni muhimu kila mtu atimize wajibu wake. Na kwetu waandishi wa habari, tendeni haki ndugu zangu. Sisi watu wa Chadema tunapenda uhuru wa habari, tunapenda mfanye kazi yenu kwa weledi. Hatupendi tuingilie wala tujue mnachoandika. Lakini tendeni haki. Ripotini kwa haki. Ukiona nimevaa nguo ya blue au ina rangi ya blue na nyekundu, sema nimevaa nguo ya rangi ya blue na nyekundu. Ukisema nimevaa nyeusi, nitakukanusha public. Na dunia ya sasa watu wana simu hizi, ni tofauti na zamani. Utaandika kitu hapa, alafu mtu atasema mbona hiki kitu huyu mtu anachoandika kwenye simu nimeona video haisemi hivyo. Atakuona wewe na chombo chako unapotosha na atakuchukia. Asanteni kwa kunisikiliza.